Laki mam, naomba unisaidie. Naweza fanyiwa operation huku Saudi Arabia? Kweli kweli, mimi natakana kufanyiwa operation the 21st October. Nisaidie mama. Mama, wacha nikae vizuri. Guys, this is the Laki mam here. Deborah Nchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia. And mostly, I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you have any challenge, you can just reach me out. My number is on my bio. You go to my profile on TikTok, the Laki mam Deborah Nchoka. You press the word phone. It will bring you to my WhatsApp direct. Or you can go to any of my videos on my YouTube channel, the Laki mam Deborah Nchoka. You leave a comment, I need help or I need your number. From there, we can talk. Scammers wameingilia Facebook page zangu. So I'm trying to get a way that my fans will not be scammed. I'm always kujipata kwa shida. And I need to remind you that I'm the only one who speaks to you ukinitafuta. I don't have a PA. Ama niseme wewe niko na manager. No. Meanwhile, for the time being, I'm the one responding to calls. I'm the one responding to most messages. So kwa hivyo, just feel safe to reach out to me. Nimesoma hii comment na ikabidi nikasonga nyuma nikae vizuri. Nasikia kama nime tense. Okay, it's a good question, my dear. What are you suffering from in the first place? Unahitaji kufanyiwa operation on the 21st of October. Advice yangu mimi naweza kukuambia, unaweza kuwa hata una ugonjwa ya kufanyiwa operation. I want to remind you that maybe uko sawa. Hakuna kufanyiwa operation is ni watu wame brainwash mind yako mpaka umekubali wewe ni mgonjwa, unataka kufanyiwa operation. Operation in a foreign land is tricky and is very risky. Hakuna mama yako hapo, hakuna sister yako hapo, hakuna ndugu yako hapo, hakuna relative wako hapo anaweza kukuchunga kama uko mgonjwa aseme oh fanyiwa operation nitakupikia uji nitakufanyia kitu fulani. I have seen people wanaenda kufanyiwa operation wanarudi kutoka kwa operation room kama hawana viungo vya mwili, wanarudi kutoka operation room wakifika nyumbani mtu daktari anakuambia ukuwe na 1 month rest, bed rest. Ukifika pale unamaliza siku moja unaanza kufanyishwa kazi because ule mtu kitu alikuwa anataka kutoka ndani yako ameshakipata. I have done cases, by the way. Kuna msichana niliona aliniambia wala mami walienda wakanipasua tumbo wakanikata hapa wakanikata hapa. Vile niliona hizo ma nini amefunikwa funikwa nikasema hapa ni kubaya. It's because wasichana wengine wao wanalipwa wananyamaza. Lakini usikubali kufanyiwa operation in a foreign land where you are working as a housemaid. Unaweza ona ah matajiri wangu ni wazuri wananipenda hadi wananilipia pesa ya operation. Whatever they are going to take from your body, iko na pesa mingi kushinda hata yenye unaweza imagine, itakutibu kidogo na itawapea ile faida wanataka. So mimi naweza kukuwa advice, wewe sio mgonjwa, ni akili yako inakuonyesha kukua wewe ni mgonjwa. Hadi umejipangia you are set like on 21st October nafaa niende hospitali nikafanyiwa operation. My dear, you were not born to please all the whole world. That is what I usually tell myself, like sikuzaliwa nifurahishe the whole world. Sikufurahishwa nifurahishe binadamu. You are born for a reason. You are not sick. Number one, you are not sick. It's because of what they have put in your mind. The manipulative acts. The manipulative words. Wameshaweka kwa mind yako. Wewe ni mgonjwa, utatibiwa ni kitu rahisi. Because wanataka kujua. You have already accepted. Unafanyiwa 21st of October na umekubali tu. But sometimes, let me tell you ladies, sisi ndio tunachokozanga au mabosses. Mtu anasema sana, unasema Laki mam aje na ameambiwa hivyo kutoka hospitali. My friends, ukisikia story yote inaende na operation is a no. Kama kuna unaweza sema no in capital letters. Unaweza kurudi nyumbani hata usiwahi fanyiwe hiyo operation. Kuna watu walikuwa nasema oh kuna kidney stones, sijui kuna nini, wamefika Kenya na hawaja wahi fanyiwe hizo vitu, kwenda kuangaliwa hospitali hakuna vitu kama hizo. Those things they don't exist. Oh uko na tiuma kwa kichwa. You remember 2 months ago tulirudisha msichana aliambiwa ati ako na tiuma anafaa afanyiwe operation, emergency operation.
Alifika nyumbani hajawahi fanyiwa operation yoyote, ni she's okay. So hizi story ya kusema ufanyiwa operation, to me you have come to me for an advice, I will just tell you, let it be a no with capital letters kama unanisikiza. And then ninajua maybe unaweza ona hii video uogope, ama saa zingine wanaweza kuwa wamekuchanganya akili yako, sasa wewe unaenda kwa system yao. So ninajua maybe next tena itakuwa shida ukianza kuniambia wewe, lakini mama mimi nataka unisaidie, sitaki kufanyiwa operation, the door is open, come to me. Ikiwa unaona yenyewe mimi sitaweza kukataa peke yangu, kwa sababu maybe unaogopa, I will speak for you, I will speak on behalf of you. Together with the Lucky Mom family, we can speak on your behalf. That is our work. But don't usiingie kwa hiyo trap. Usichokoze Mwarabu kwa kumpatia false hopes. The moment you accept unafanyiwa operation, umeshampea false hopes, they have calculated the profit they are going to get. Lazima tuambiane ukweli. Hakuna auko mgonjwa. You need to have that mentality. Change your mindset that I'm not sick, I'm not going to undergo any operation. Na utaniambia. Let's be careful with our lives. We need to be careful with our lives no matter what. Ulitoka nyumbani ukiwa salama, so hakuna vile mtu atasa kukuambia unahitaji kufanyiwa operation from nowhere. It doesn't add up. Okay? So mimi nakuambia wachana na mambo ya operation, you are not sick, change your mindset. Okay? Ikiwa ngumu tena nitafute hata kwa inbox tuongee zaidi. But I don't advise you uende kufanyiwa operation. Ujaona watu wanagonjeka hapa, mtu unaona ni mifupa tu, lakini analazimishwa anafanyishwa kazi mzito. Nani atakwambia ukitoka pale kwa kitanda ya hospitali life will be the same? Life will never be the same in that house, because already wamepata what they wanted on time and you become a nobody. So fikiria sana. I just like these questions and comments because they are making me learn a lot, and all of us, we learn from them. Thank you so much, my dear. If you need more explanation, come to my inbox. We shall talk more. Thank you.